Wah. Thank you guys for those who are watching my YouTube channel. It has been for so long without posting any videos, and munisamehe sana, kuna some issues nimekuwa nikiongelea, but now I'm back with a lot of fire. Now hii vitu nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba. Nimeingia tu huko ghetto, huko mashinani, nikakuta a lot of relationship wanaongelea about the relationship. Unajua sasa msee, yani mafans nawaambia, msee amekaa na dem na anachitiwa mara kama 10. Unapata msee ana cheat, kuchito vichi kwa wanaume tumekuangana shinda sana. Acha niwaelimishe wanaume, acha nikufunze kitu moja. Ukiona dem, ukiona dem, example unachat naye usiku, unachat naye usiku, alafu anakuambia saa moja anakuambia good night, msijua hapo unachezo. Alafu akikwambia good night saa tatu unampata ako online, saa nne ako online, saa tano ako online, saa sita ako online, msijua hapo unachezo. Na how will you overcome this one? Okay, the good way to do, go enda kwa simu yake, uchukue simu yake, try to uanze kumsanitize. Kama hujawahi pata any chance ya kuchukua simu yake, try chukua hiyo siku, mwambie leo kwenda maji, lazima nichukue simu yako. You guys najua, utajua kama unachezangwa. Sio lazima tu join proto, sio lazima the proto, no. Anyway, unaweza sanitize yourself, ukute uone kama unacheza hapa ama ni aje, alafu ndio ujue what next, the way forward. Thank you guys. Kama uko na swali yene, drop the to the comment hapo chini, kuna comment section, please ask any question, I'll be there to answer. Thank you guys for subscribing, continue subscribing. Subscribe finya kudengiri hiyo button yuko hapo subscribe, at least to promote yani tuone the way forward. Thank you for watching, and I appreciate a lot and a lot and a lot of wow.